Mamake. Mamake. God. Ama watu walitolewa. Father Lord. Nimefunga job ama jamu kwazi. Hey, kuna watu ndani? Walikuwa hapo wamefungua leo. Ah, kufungua? Kwa walikuwa na kopi. Kafogo mata na higura mara. Waambie wasitupe, unaona wakitupa watakuja. Unaona ni wedereza. Uko ndani? Ewe ni nini? Ni nini? Bakatikana nao. Tembe vizuri. Unajua yenye kwa hapa chini chakula mtateleza na mtamu. Na mtakatwa na glass. Yeah. Sawa. So mtume vya tuzeni msitukwa na goods, niko na office shoes. Mwangalia hiyo. Very good. Thank you.